Kuna swali moja. Hii inahusu wasanii wote hata chipukizi au wasanii ambao tayari wamepata nafasi kubwa kwenye muziki. Kila mtu. Yote sio msanii wa muziki tu hata msanii wa maigizo. It's a good platform. Unaweza kuweka video zako. Audio, video. Kama unataka mpira unajirekodi clip zako unaweka. Hata watu wanataka kufahamu pengine wasiojua kwamba umeingia mkataba na mtu gani. No, ni partnership but tunaingia yani ni partnership, just partnership. Mimi sio ambassador, just a partner. Miongoni mwa vitu ambavyo tunatamani kujua, ulienda Kenya, usaini deal la Sio kama gani? Ulienda Kenya, watu wanataka kujua kwamba maneno mengi, maneno mengi yanatafutina. Maneno mengi sio mtu maneno mengi anaweka kutina. Ili pengine unahitaji kama ungeispatia na wengine kwa sababu nyingine. Tutaiska kwa vitu vingine inshallah. Okay, umesema utatoa ngoma mbili kabla ya album, au sio? Hizo ngoma labda ni lini zinatoka? Anytime from now, bro. I'm ready. Okay, ulituambia kwamba bado kukosa sana kwa Zanzibar kwenda Zanzibar. Watu Zanzibar kukupokea vizuri. Unasema kwamba utaingia next week session na sanii kutoka Zanzibar. Watu wanauliza ni wapi watu wanarudi. It's time for Zanzibar music. Come on, on Angela and IT. Song is out. Time for Zanzibar. Come on, let's take a collaboration. Anytime, bro. Na hizo kwa mapini. Okay, kwenye utambulisho wa kile, tunaona Angela ulimfanyia presi, party kubwa aliperform, lakini pia country boy father hivyo hivyo. Lakini kwa kile tuliona hivyo, watu wanauliza why? Hiyo inahitaji continuity. Hii ni talented na ni msanii mkubwa. Kile imeanza hata kabla mimi. Of course. Okay, albamu yako ya high level umekuwa ni mtu wa kurusha rusha mara kwa school. High school. Umekuwa mtu wa kurusha rusha mara kwa mara. Watu wanauliza why Konde? Right time bro, right time. Wakati wa Mungu ndo kasi. Kwa maana ule muda ambao ulikuwa unaswahili sio muda sahihi Konde. Mwenyezi Mungu amepanga isiwe hivyo. Mwenyezi Mungu amepanga isiwe hivyo. Big time kwenye albamu yako labda tutegemea kuna Konde akiimba kwenye ngoma tukutoa kama Kisengeli. Bro, I'm a genius musician so I'm doing time on you. Inshallah, nisikie kwenye radio support kwa nyingi sana kwa uwezo wako. Wewe unakuwa na kauli moja kwamba hautamani ama utamani wasanii wako kuona nashindanishwa na wasanii kutoka Tanzania. Unatamani wasanii wako washindanishwe na watu wa Nigeria. No, you get me wrong, bro. I didn't say that. Nisema na ningependa kuona wasanii wa Tanzania tuna fight na wasanii wa nje sio kushindana wenyewe kwa wenyewe. That's what I say. Okay, hivi Konde kwa wewe. Haya mabifu ambayo wasanii wanaandaliwa huyu na huyu na huyu. I think it's right for stick, man. Yo, hamo.